Mwage popoto naye nisikia sauti hii. Ningependa tu tukaweza kuungana pamoja ili tukaweza kupokea habari hii ya Kristo Yesu inayotufanya mimi na wewe tukaweza kutembea. Tunaishi kwa ajili ya Kristo Yesu. Hatuishi kwa ajili ya nguvu zetu. Hatuishi kwa ajili tumekula, tumekunywa, tumeshiba. Tunakula kwa sababu, tunaishi kwa sababu Kristo Yesu anatupa uzima. Wacha tuamini kwa ajili ya neno. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na kuishia na kuheshimu kwa ajili ya mahali hapa ambapo Bwana nimesimama. Kama Mungu wetu, napoleta habari hii kwa kila nafsi inayesikia na kupokea, najua ya kwamba haitakuwa kawaida, bali Bwana utatenda mema kwa utukufu wa jina lako. Yote Bwana anayesikia habari hii, wacha Bwana akaweze kuipokea na akaweze kumsaidia katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo nabariki, amini. Amen. Pendwa, ningependa nikaweze tu kunena habari juu ya kufanya maamuzi. Inajua ya kwamba watu wengi wanajua ukweli ya kwamba Kristo aliyekufa akafufuka yupo, lakini watu hawawezi kufanya maamuzi kumfuata. Ningependa tu siku ya leo ukaweze ku, baada ya habari hii, ukaweze kufanya maamuzi. Maana maandiko yanasema ya kwamba, tazama siku ya leo mbingu zinashuhudia na inchi ya kwamba nimeweka uzima mbele yako na nimeweka mauti. Ukaweze kuchagua leo ni kitu gani utakacho kifuata. Kwa hivyo ni vizuri unapoendelea kusikia habari hii ukaweze kufanya maamuzi, uamuzi ambao utakusaidia ukapokea uzima wa milele. Watu wengi hufanya maamuzi ambayo mwisho wake wanajutia. Maana na neno la Mungu nasema katika kitabu cha Mithali 12 mstari wa 14 ya kwamba ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia ya mauti. Watu wengi huangamia kwa sababu wanakosa kujua msimamo wao na Kristo Yesu. Ningependa tu siku ya leo ukaweza kutambua ya kwamba kuna Mungu anayeokoa na kuna Mungu anayesamehe dhambi. Kuna Mungu ambaye ukimwendea kwake hautaweza kujutia. Watu wengi ukimbilia vitu ambavyo mwisho wake wanajutia sana, ya kwamba maamuzi waliyochukua kwanza yalikuwa ni maamuzi ambayo walikosea. Ninasema tu ya kwamba mchana wa leo, hata kama ulikuwa umekosea katika maamuzi yako, kuna nafasi nyingine ya pili Bwana Yesu anapeana, ukaweza kukuja kwake ukatubu, akaweza kukusamehe, atakusaidia. Tumeacha habari za kuokoa nafsi na roho, tunakimbilia mambo ambayo yanatupa faida kwa mili zetu, lakini baadaye ni mambo ambayo yanafanya watu wanajudia. Nataka nikuambie mchana wa leo ya kwamba hata kama ulikuwa umefanya maamuzi, kuna vitu ambavyo ulichukua ukakimbia kwa ajili yavyo, na hivi sasa unaona ya kwamba hakika hakuna mahali zinakupeleka. Uko na nafasi ya kurejea kwa Kristo Yesu. Una nafasi ya kuja ukaweze kutubu ili Bwana akaweze kukusaidia. Nyakati hizi ambazo tunaishi wapendwa, ni nyakati za mwisho. Maandiko yanasema katika Biblia kwamba nyakati za mwisho kuna mambo yatatokea yasiyokuwa ya kawaida. Kuna magonjwa yatatokea ambayo hayatakuwa na tiba. Manabii watatokea wa uongo, na hivyo ndivyo watu wengi wanapenda sana ya kwamba wakakimbia kwa manabii. Na hao watu ambao wanakimbilia ni watu ambao wanatafuta faida zao wenyewe, watu ambao Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho kutatokea mambo ambayo hayatakuwa ya kawaida. Watu watainuka, watakataza watu wasile vyakula vifulani ambavyo Bwana aliweza kutengeneza. Watakataza watu ya kwamba wasipate kuona kuoleka. Wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati ambazo watu wanafaa, wanastahili kumrejea Bwana. Wanastahili hakika kukimbia kwa kazi ambayo itaweza kuwasaidia wakapata uzima wa milele. Ninataka nikuambie ya kwamba baada ya dunia hii kuna maisha baada. Maisha haya ni maisha ya milele.
Na kama unapenda maisha haya, maamuzi ukafanye leo, si yakaa wakati huo na si siku zile. Wakati ambao hakika unaishi, wakati ambao uko na uzima, uko na nguvu, uko na afya, unaweza kufanya maamuzi ni wapi utaenda. Yeye anasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 22 mstari wa 11 ya kwamba mwenye kudhulumu asidi kudhulumu, na mchafu asidi kufanya uchafu, na mwenye haki asidi kufanya haki, takatifu asidi kutakazwa. Lakini tazama, ninakuja upesi na ujira mikononi mwangu kumlipa mtu kadri na kazi yake aliyoifanya. Kwa hivyo nataka tu siku ya leo ukaweze kutambua kazi gani ambayo hakika umechagua katika dunia hii kuifanya kwa ajili ya Kristo Yesu. Ukaweze kuchagua njia ambayo inakupasa wewe. Maandiko yamekupa uhuru wa kufanya maamuzi. Kama wewe ni mtu ambaye hakika unajijua na unajielewa ya kwamba hauko upande wa Kristo Yesu, ukafanya maamuzi ya kukimbia ili hakika Bwana akapate kukuokoa. Kwa sababu unaweza jiita mtu mwenye nguvu, unaweza jiita mtu ambaye watu wanaogopa kama Goliathi, lakini siku na saa inakuja. Hakika maandiko yanasema siku ya mwisho inakuja na inafanya upesi. Watu wenye nguvu watalia kama watoto, wataanguka, watazimia, lakini wale ambao wanamngojea Bwana kwa haki na kweli watatia nguvu mpya. Fanya maamuzi siku ya leo. Unapofanya biashara zako, unapofanya kazi yako, hakika ukaweza kumtambulisha Bwana. Usiweze kukimbia kwa mambo ya dunia hii, usiangalie mambo ambayo watu wengi wanakimbilia, ya kwamba usipokuwa na kitu fulani, ya kwamba usipokuwa na mitishamba, usipokuwa na madawa, hauwezi kuuza na kununua. Wacha, siku inakuja, hayo yote yatapita. Lakini Bwana Yesu Kristo, yeye ndiye njia kamili, hataweza kubadilika. Unaweza kimbia kwa waganga, unaweza kimbia kwa wachawi, kwa wafumo, ili wakaweza kukutia nguvu, uendelee na kazi vizuri, ukakuwa na wateja wengi. Yes, ni vizuri, ni maamuzi ambayo ulichukua. Lakini siku inakuja, wapendwa, mambo haya wakati macho yako yatafunguka, itakuwa ni leo, utakuwa umechelewa. Una wakati wa kutubu, una wakati wa kuamua maisha mazuri ni Kristo Yesu, ukaweza kutegemea Bwana Yesu Kristo atakusaidia. Wachawi ambao wanakimbia usiku na mchana, kuna wakati unaweza kimbia kwake upate amekufa, lakini Kristo Yesu hawezi akabadilika, hawezi akaweza kufananishwa. Waganga watakufa, wale ambao wameweka tegemeo lao kwao. Itakuwa siku naamka asubuhi unakimbia kama kawaida, watakuambia ya kwamba aliyekuwa hapa hivi sasa hayuko, tumemzika siku mbili, siku tatu zimeisha, lakini Yesu Kristo ambaye tumehubiria habari zake njema hataweza kumalizika. Fanya maamuzi siku ya leo, kimbilia huyu Yesu atakayekuokoa, ambaye kwake kuna hakikisho la uzima wa milele. Mambo ya dunia hii yanaisha, yatakoma, yatafika mwisho. Mambo ambayo watu wanapenda kukimbilia sana yatafika kikomo, lakini Yesu Kristo na habari zake zitaishi milele. Kwa maana Yesu akasema ya kwamba vitu vyote katika dunia hii vitapita, lakini neno la Bwana halitaweza kupita. Mama, nataka ukaweze kusikia habari hii, endo na nisikie, ukaweze kusikia habari hii na ukafanye maamuzi, ukaweze kumkimbilia Bwana Yesu atakuokoa. Watu wasikudanganye ya kwamba wacha tukimbia mahali fulani, wacha tukuonyeshe, utakapopelekwa huku mambo yatakuwa sawa, utakapo nifuata mambo yatakuwa sawa. Hapana, fuata Kristo Yesu,
naye hakika mambo yako yatakuwa sawa, watoto wako watakuwa sawa, nyumba yako itakuwa salama. Watu wengi wameweka tegemeo lao kwa vitu vingi, watu wengi wameweka tegemeo lao, wameegemea kwa vitu, wameegemea kwa mali ambazo hakika haziwezi kuwasaidia wakati ambapo wameshindwa na wamekwama. Nataka nikwambie Kristo Yesu hapo kwa ajili yako. Heri wewe unaye wakati huu, maana ukiwa na nguvu na uwezo wa kuchagua uzima milele. Siku zinakuja, nyakati na masaa inakuja, utatamani wakati huu, utatamani hata dakika tano kuweza kutubu, utatamani nafasi hii ambayo unasikia ya kwamba kapate kubadilika, lakini haitawezekana. Wakati Bwana ameambia Nuhu watu wajenge safina, Nuhu akaambia watu, lakini watu waliweza kumdharau. Watu walisema ya kwamba hii ni habari yake, watu walisema ya kwamba anadanganya. Lakini siku ilifika, Nuhu akajenga safina, akachipa nguvu katika kujenga safina, hata kama ilimgharimu, lakini watu walikataa habari za Nuhu. Siku ilifika mali Yesu Kristo alisema, waliokuwa na kejeli Nuhu, waliokuwa wanampiga vita Nuhu wakijenga safina, waliokuwa wanasema ya kwamba anajifanya, ikawa ya kwamba hakika aliyokuwa anayazungumzia yakatimia. Walioanza, waliokwenda kwa Nuhu wakimchekelea akijenga safina, wakipuuza ya kwamba hawatamsaidia, wakisema ya kwamba kwa kuna miti, kuna milima, watakapo ona ya kwamba mvua imeshuka watakimbia. Hao ndio waliokuwa wa kwanza kukimbia kwa Nuhu, wakisema ya kwamba tufungulie. Nataka nikwambie mchana wa leo unanisikia, una habari hii ambayo inakufikia, una wakati ufanya maamuzi. Wakati huu ambao unasikia neno la Bwana, una heri. Kuna nyakati zafika utakosa hata kusikia hata neno moja, hautaona utumishi wa Mungu, hautaona na kusikia sauti hii. Usiweze kupuuza mkono, ukaweze kufanya maamuzi ndani ya moyo wako, maana nyakati zinafika utatamani hili neno, haitawezekana. Utatamani kusikia sauti hii, haitawezekana. Hata kama unaweza kuwa unafanya kazi yako, lakini unayenisikia, nataka nikwambie, fanya maamuzi ndani ya moyo wako, hata Kristo Yesu atakusaidia. Hayo mambo ambayo watu wamekudanganya, nafsi yako imekudanganya, moyo wako umekudanganya, unafuata, umeacha Yesu, unafuata mambo ambayo watu wa dunia hii wanafuata na kupenda kufanya. Fasha za dunia hii zipo, lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu, dunia na mambo yake inapita, lakini Kristo Yesu atabaki kwa Mungu. Yesu Kristo peke yake atabaki. Nataka kuweza kufanya maamuzi siku ya leo ya kwamba kaweza kumrejea Kristo Yesu. Yeye peke yake atakuokoa, ukapata kujifahamisha kwake, yeye ataweza kukusaidia, ukapata kutambua ya kwamba kazi ambayo umekuwa ukifanya si kazi ya kupea Bwana utukufu, na kaweza kufanya maamuzi. Kristo Yesu atakusaidia. Umepewa nafasi ya kufanya maamuzi, umepewa wakati huu, ukachukue hivi tunafanya mpaka sasa, ukapata kufanya ili siku ya mwisho ikapate kukusaidia. Kazi unayoendelesha chini ya mbingu, nataka tupate kujiuliza ya kwamba je, inamfurahisha Kristo Yesu ama inafurahisha nafsi yako? Watu wengi hupenda furahisha watu, watu wengi hupenda sana kufanya kazi na kufanya mambo ili watu wapate kufurahia, lakini mwisho wa mambo haya yote ni kilio,
ni kujukia. Itafika wakati utasema mpendwa, lakini ningelijua. Utafika wakati utasema laiti ningeweza kugeuka, laiti ningelitubu, laiti ningeweza kumkiri Kristo Yesu ningali nikiwa na nguvu. Lakini wakati na masaa yatakuwa yameisha, yatakuwa yameisha. Hapo kaza kugeuka chote Yesu. Maana Bwana amekupa nafasi hii. Unapendelea kusikia neno la Bwana. Kristo Yesu amekupa nafasi ya kutubu. Bwana amekupa neema ya kumrudia. Bwana amekupa nafasi ya kuweza kukimbia kwake na kujisalamisha kwake na kusema yote ambayo nimekuwa ikinikiendelesha chini ya dunia sio mambo ambayo ya kumpa Bwana utukufu. Naye Kristo Yesu ataweza kukusaidia. Unajua kabisa ndani ya moyo wako, hata kama umeokoka, lakini mambo unayofanya si mambo yanayopasa watu ambao wameokoka. Unaenda kanisani kwa sababu ya msenge ya kwamba kifa utazikwa na kanisa. Unaenda kanisani kwa sababu unajua kwamba mtoto wako akifa wako atakuja kwako kulie. Nataka nikwambie umepotea. Wewe fanya maamuzi ukafuate Kristo Yesu na kutenda kazi na mapenzi yake. Usiende kanisani kwa sababu ya kwamba ukishida ukipata kazi ukipata shida watu wa kanisa watakuchangia, ya kwamba mchungaji watakuja usimame ushuhudie. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba tenda kadri na Kristo Yesu anavyofanya na anaposema kwa neno lake. Watu wengi wamejificha makanisani, lakini ni watu ambao ni sumu kali. Wakati wa Jumapili inapofika unaonekana kwa mtakatifu, lakini wakati uko mbali na watu wanaokujua kwamba umeokoka, hakika wewe ni mtu ambaye hata mtu anapokuona hawezi akaamini. Fanya maamuzi mpendwa, kama kumjua Kristo, fanya mapenzi ya Kristo Yesu. Yeye aliyekutuma, aliyekuokoa, fanya yale ambayo hakika yeye anayataka, ili mapenzi na makusudi yake yaweze kutimia chini ya dunia na chini ya mbingu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tukaweze kuwafanya maamuzi mchana wa leo. Kama kuna maeneo unajua ya kwamba hauendi sawasawa, ukachagua leo kufanya yale ambayo yanampasa Mkristo kufanya. Wacha kwenda, unakuwa Mkristo leo, lakini kesho wewe haumjui Kristo Yesu. Unakuwa mtakatifu na masaa na majira, unaenenda kulingana na wakati. Wakati watu wanaponunua fashion za dunia hii, wewe ndio wa kwanza kufanya research, lakini unajua ya kwamba ndani ya moyo wako hakuna Kristo Yesu. Wewe ndio unajua mganga gani ana nguvu zaidi, mganga gani ambaye anafanya vizuri zaidi. Wewe ndio unaongoza watu, unaita watu badala ya kuita watu kuelekeza kwa Kristo Yesu, unaita watu kuelekeza kwa waganga na wafumo wa dunia hii. Mtangamie wote pamoja. Nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo, kunaye zaidi ya mganga na kunaye zaidi ya wachawi wa dunia hii, naye anaitwa Kristo Yesu. Ukikimbia kwake hautajutia, hautaweza kuwa na mashaka katika dunia, katika maisha yako. Maana katika dunia hii, dunia sasa imechafuka wapendwa, lazima ukaweza kufanya maamuzi yatakayo kusaidia. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ndani ya ndoa watu hawamtambui Bwana. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu watu hawaamini Kristo Yesu, wanaamini vitu, wanaamini watu wanadamu, wanaamini hakika mambo yao, wana
na tamaa ya mili na mioyo zao. Hawaendi kwa ajili ya Kristo Yesu, na hawafuati njia za Kristo Yesu. Ndio maana naona wazee wametoroka bibi zao, wametoroka nyumba zao, wameoleka, wameenda kula ambako wanapenda kuwekwa. Wanakataa na kutoroka majukumu kwa sababu wanajua ya kwamba wakikaa hapa wataitishwa. Wacha nikwambie katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kumgeukia Kristo Yesu, naye ataweza kuweka maisha yako sawa. Siku inafika, masaa na majira yanafika, unasema ya kwamba hakika, laiti ningelijua niliposikia neno hilo siku hiyo, ningelitubu nikamrejea Kristo Yesu. Wakati ni sasa, masaa ni sasa, majira ni leo, ya kwamba ukaweza kumgeukia Bwana Yesu Kristo, na yeye ataweza kuweka mambo yako sawa, ataweza kuweka nyumba yako sawa, ataweza kuweka kazi yako sawa, ataweka watoto wako sawa. Maana ukimfuata Yesu hautaweza kujutia, lakini ukifuata wanadamu itafika wakati utajutia, itafika wakati utalia. Neno la Mungu linasema ya kwamba kuna njia iliyo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia ya kilio, ni njia ya mauti, ni njia ambayo watu hawatapenda. Kwa hivyo ni vizuri tufuate njia ya uzima ambayo ni Kristo Yesu, utakuwa salama. Una heri unayesikia, popote unaponisikia, usiweze kuchukua neno hili ama sauti hii kuwa kawaida. Kristo Yesu ana sababu na ana malengo ya kwamba leo ukasikia habari hii, na ukaweze, unapofanya maamuzi ambayo yatakusaidia, hautakuwa na hasara katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu amekupa mamlaka ya kuchagua leo ni njia gani ukaweza kuifanya, kuichagua, ukaweza kuitembea. Kama wewe ni mwasi na unataka kuendelea kufanya uasi, neno la Mungu nasema endelea, lakini wakati unafika na masaa yanakucha, utalipa kadri na hiyo kazi ambayo umefanya, utalipa kadri na kazi yote uliyoifanya chini ya mbingu. Maana Bwana anakupa wakati ukatubu, lakini unachezea wakati huu, unaichukua kwa kawaida, unaona ya kwamba kuna kitu kimekufanyikia. Wakati unaasi, wakati unapiga watu wa Mungu, wakati unavunja ndoa za watu, wakati unachochea watu wakipigana, wakati unaharibu biashara za watu, wakati unasimama na kuweza kuonekana ya kwamba wewe ndio mwenye nguvu, Bwana anakupa nafasi ya kutubu, lakini wewe unachukua kawaida. Endelea kufanya, lakini wakati unakuja na majira yanakuja, wakati huo hautakuwa na uwezo, wakati huo hautakuwa na sauti, wakati huo utatamani kabisa ukaweze kupewa dakika moja ukatubu, lakini hautapata nafasi hiyo. Ndivyo umepewa ni leo. Wachane na tabia hiyo unaendelea, unaendeleza chini ya bingu. Ukaachane na matendo hayo unayajua, maana moyoni mwako unajua vizuri jinsi unavyotembea. Unajua kabisa, unajua vizuri kabisa. Watu wanapolala usiku, wewe usiku unakuwa kama mchana kwako. Hapo ndio naanza kutembea kwa milango za watu, mahali watu wanafanyia kazi, kwa sababu umepewa sema ya kwamba hii ukifanya hili mambo yake yataharibika, na hiyo ndio kazi unaendeleza. Hata kama unaonekana ya kwamba hakuna mtu anakuona, lakini Kristo Yesu anaona. Ukatubu siku ya leo, maana Bwana majeshi amechoka matendo yako, amechoka na tabia zako, anataka ukaweze kutubu, ukamrejee, ataweza kukusaidia.
wewe unajua, moyoni mwako unajua vizuri kabisa ni watu umesimamia. Unajua kabisa ni mambo gani unayofanya chini ya mbingu hii. Unaweza ona ya kwamba haujakuwa ukionekana na watu, lakini kunaye ambaye anayeona kwa siri. Unaye ambaye hata kama tutaficha mbele ya watu, yeye kwake hakuna mtu na hakuna siri kwake na hakuna jambo halijui. Na huyu ndiye Kristo Yesu anasema ya kwamba geuka ukaweza kumrejelea. Anasema ya kwamba tobone ukaweza kumrejea, maana mpotevu aliondoka akauza mali yake akaenda kwa anasa, akaweza kutumia kile chochote alichokuwa nacho kwa anasa ya dunia hii. Lakini ikafika wakati akakaa chini akajirudia, akasema ni kweli nilikosea, nitarudi kwa baba yangu na nitatubu mbele zake, nitatubu mbele kwa baba yangu na hata baba yangu aliye mbinguni. Akaweza kurejea, baba yake aliweza kumsamehe. Nataka nikwambie mpendwa, amepewa nafasi. Yesu anakupa nafasi ya kutubu. Yesu anakupa nafasi ya kumrejea. Anakupa nafasi ya kuweza kugeuka na kuachana na matendo haya ambayo umekuwa ukiendeleza. Badala ya kuendeleza ni mchele, unaendeleza mambo ambayo yanaharibu watu akili zao, yanaharibu watu na mioyo zao, nafsi zao, kwa sababu uko pale kama ajenti wa shetani, hata kama haujijui. Lakini kwa sababu ya kazi ambayo inabekwa kinaleza, aonyesha kwamba kiko huko chande wa shetani. Bwana akaweza kukusaidia, Yesu akaweza kukusaidia kufungua macho, macho yako akapata kufunguka, ukapata kujua ya kwamba ipo haja wewe kumrejea Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Atakusaidia kutembea na mairisi, haitakusaidia kutembea na veto vimekuume jifunga viunone umeweka kwa nguo zako, haitakusaidia. Ni heri ukaanza kutembea na neno la Bwana moyoni mwako, litakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ukiona mwenzako anafanya vizuri, inakuumiza sana, inauma moyo wako, na unaweza uza hata kitu chochote cha dhamana kwa sababu ya kuweza kuhakikisha ya kwamba hataweza kuendelea. Hiyo si kazi ambayo Kristo Yesu alisema ya kwamba tukaweze kuendeleza. Yona mwenzako nako sawa, ushukuru Bwana. Bwana hiyo ndio kazi ya Bwana. Yesu Kristo anapenda watu walio na upendo, watu ambao wakiona ya kwamba mwenzao anataka kuanguka wanamshika mkono, lakini wewe ndio utamsaidia aanguke zaidi, uhakikisha kwamba hataamka. Nataka nikwambia, haitakusaidia ukaweza kujirudia, ukaweza kurudia Kristo Yesu, ukaweza kutafakari maneno haya ya kwamba kazi ambayo umeifanya iliyo upande wa shetani ukaweza kuachana nao, ukarudi upande wa Kristo Yesu, na utaweza kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Watu wamejiweka kwa misingi mbalimbali, misingi ambayo haina Kristo ndani mwao, misingi ambayo hakika haina uhai, haina uzima. Kwa hiyo ndio watu wamependa, watu wanapenda kudanganywa. Hiyo ndio watu wengi wanapenda, wanapenda wakaweza kuambiwa mambo ya uongo, mambo ambayo haitaweza kuwasaidia. Hiyo ndio watu watapea wanapenda kabisa, maana shetani amenasa akili na mawazo yao, na kwa sababu wako upande wa shetani na uongo ni wa shetani. Na ndio maana watu wengi katika dunia hii hawapendi kuambiwa ukweli,
wanachukia sana watu wakisema mambo ya ukweli, lakini wakidanganywa wanaona kwamba kwa ajili wanatetea Mungu wao Kristo Yesu wanapata ufasi mkuu. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, kwa upande wa Yesu, ukasimame na kweli, hata kama watu watakukataa kwa sababu ya kusimama na ukweli, afadhali ukaweza kuwa na Yesu Kristo, hata kama watu wakuchukie kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kusema ukweli, kwa ajili ya kusimama na ukweli, wakuchukie, lakini kunaye atakaye kusaidia, ni Kristo Yesu. Maana ukijaribu kufurahisha watu hautaweza, hautaridhisha kila mtu, hautaweza kuridhisha nafsi ya kila mtu. Afadhali ukafanya mapenzi ya yeye aliyekuumba, itakuwa heri. Tena nataka nikuambia mchana wa leo, siku ya leo ikaweza kuwa siku ya maana katika maisha yako, ukaweze kumrudia Yesu Kristo atakaye fanya maisha yako yakaweza kuwa na usalama, yakaweza kuwa na msingi ulio dhabiti, yakaweza kuwa na nguzo, yakaweza kuwa ya baraka na ya maana, yakaweza kuwa na ladha. Maana ninajua ya kwamba ukiwa na Kristo Yesu, hata kama watu wataona ya kwamba umepotea njia, lakini ukweli ni kwamba utakuwa kwa njia. Maana siku ya mwisho itafika, watajua ya kwamba hakika kumbe Kristo aliyekuwa anamtumikia alikuwa ni Kristo aliye hai. Fanya maamuzi siku ya leo. Kuna mambo mawili yamewekwa mbele yako: uzima na mauti, baraka na laana. Ukachague uzima wa milele, umpate Kristo Yesu. Ukachague mauti, ukafuate shetani na mambo yake na nasa yake na tamaa zake na raha yake, ukaweza kuenjoy katika mambo ya dunia hii, lakini mwisho wake utaweza kuangamia. Mwisho wako utaweza kujutia. Mwisho wako utasema, laiti ningalijua, ningalibadilika. Ni acha gani mpendwa, ukafanya raha, ukaweza kuwa kwa anasa, ukaweza hakika kutembea katika dunia hii ukajulikane, lakini siku ya mwisho ukakosa ufalme wa milele. Mambo ya dunia hii ni matamu, ni mazuri, yanapendeza, yanapendeza nafsi ya watu wengi, lakini wapendwa, ni ya muda mchache, ni ya muda mfupi, haitaweza kukusaidia. Nyakati ambazo tunaelekea ni nyakati za hatari, na siku ambazo tunaishi ni siku za hatari. Ni heri ukaweza kumrejea, ni heri ukakimbia kwa njia ya ukweli, njia ya msalaba, ukaweza kujikana mambo mengi ambayo watu wanapenda, lakini ukaweza kutafuta ufalme. Na ufalme huu ni wakati huu ukaweza kutafuta, si kesho. Mbinguni hakuna kusameheana. Wakati huu ni wakati unaweza kuweka msingi wako. Mbinguni hakuna kutubu. Wakati huu ni wakati wako wa kutubu. Wakati huu ni wakati wako wa kumrejea Kristo Yesu. Na Bwana akaweza kukusaidia katika jina la Yesu. Kulikuwa na mtu mmoja katika Biblia, alikuwa tajiri sana, lakini hakuwa anamtambua Kristo Yesu. Na kukawa na mtu ambaye alikuwa maskini sana, lakini pamoja na maskini wake alikuwa anajua Kristo ni nani. Naye huyu jamaa anaitwa Lazaro. Maandiko yanasema ikafika wakati tajiri akafa, akaenda kwa zemoni, maana hapo ndipo aliyekuwa amechagua
alikuwa amefanya maamuzi akiwa katika dunia hii ya kwamba kuzimu ni yake, maana alifuata shetani, alimtumikia shetani, hakupenda akaweza kusikia habari za Mungu, hakuweza kukiri Kristo ni nani. Nafasi ilifika alipokufa, akaenda kule aliyokuwa amefanyia maamuzi yake. Na huyu Lazaro, kwa sababu alikuwa na Kristo Yesu, licha ya kwamba alikosa raha ya dunia hii, lakini hakumwacha Yesu. Wakati ukafika kafa, maandiko yanasema akaenda mbinguni. Mmoja huyu tajiri akawa na ungua, akainua macho akaona Lazaro, akasema, Lazaro ndugu yangu, ninakujua, tafadhali ninaomba, ninaungua, ukanisaidie kombe tu la maji. Lazaro akamwambia, katikati yangu na mimi kuna bonde kubwa, siwezi nikakufikia. Akasema, tafadhali ninaomba tu dakika kidogo, nikarudi huko duniani, niambie ndugu zangu, niambie mke wangu na watoto wangu, wakatengeneze mambo yao, wanapokufa siku wakaweze kuenda uzimani, wajipatikane hapa nilipo mimi. Yule tajiri aliambiwa, duniani kuna mitume, kuna manabii wanahubiri hii injili, na kama hawatu hawatawasikia wao, hata kama utafufuka ukaweza kuendea, bado hawatakuamini. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, habari hii ya Yesu tunahubiri ndio, lakini si watu wote wanaamini. Tunahubiri ndio, lakini si watu wote wanachukua na uzito. Tunahubiri ndio, lakini si watu wote wanafanya maamuzi ya kuweza kufuata kadri na neno la Bwana. Lakini wakati unafika, wapendwa, utauliza swali ya kwamba siku fulani, tarehe fulani, nilituma mtumishi wangu, walikuwa na ubere, walikuwa na kuambia habari hii. Utasema, laiti ningelijua, laiti ningelisikia, singepatikana hapa nilipo. Kwa hivyo naposikia habari hii, kwamba ninaposikia kwa jina la Yesu, ukaweze kuamua ndani ya moyo wako, maana wakati unafika, nyakati zinakuja, utatamani uongezewe dakika tano kwa siku zako ili ukapate kutubu, lakini haitawezekana. Bwana amekupa nafasi, ugeuke ukiwa na nguvu, umrudie ukiwa na nguvu, umrudie ukiwa na afya, umrudie ukiwa na akili yako timamu, umrudie na ukamtumikie, ukatubu dhambi zako. Wachana na ndoa za watu, wacha kuvunja ndoa za watu, wacha kuharibu bibi za watu, wacha kuharibu waume za watu, wacha kuiba ndoa za watu. Bwana akaweze kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Maana hakika ukiendelea na kazi hii unayoendeleza chini ya bingo hii, utatupia siku inakuja. Ukaweza kufanya maamuzi ambayo hata kama utaona kwamba itakuumiza leo, lakini kesho utakuwa na hakikisho ya kwamba utakuwa na uzima wa milele kuliko kile kitu kibaya kikipatikana. Wanajua tu ya kwamba fulani hawezi akakosekana, wamevunja duka mahali fulani, wameiba, wanasema ya kwamba fulani lazima, huyo lazima amehusika. Yaani unajulikana kwa mambo mabaya, unajulikana kwa mambo ambayo hayaambatani na neno la Bwana. Wakatikosana wanajua kwamba aliyechochea alikuwa ni fulani. Watu wakipigana
wanajua kwamba alianzisha vita ni fulani. Yaani unajulikana tu kwa mambo ambayo ya kishetani. Haya maamuzi siku leo. Bwana Yesu anasema geuka. Amekupa nafasi, amekupa wakati. Amekupa muda wa kutubu. Amekupa nafasi ya kutubu, ya kutubu na kumrejea. Wewe kwa mtakatifu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano hadi Jumapili. Usikae nje ya kombe Jumapili. Hiyo ndio siku utaenda na wakatubu. Unajipa nguvu, nasema kila mtu ako na udhaifu wake. Nataka nikwambie haujui siku na saa atakayerejea mwana wa Mungu. Nyakati zimefika, tarumbeta hii karibu kulia. Inaweza kuwa ni leo, inaweza kuwa ni kesho, lakini wewe moyoni mwako unasema ya kwamba wakati wangu utafika, nitaweza kuokoka. Wakati utafika, nitaweza kumrejea Bwana. Kali ni kwamba, je, unajua siku ambayo Kristo atarejea? Uamuzi umepewa. Kama ni kuchagua uzima wa milele, wewe ukaweze kuchagua. Kama ni kuchagua kuzimu, ukaweze kuchagua. Lakini ujue ya kwamba pamoja na yote unayachagua leo, kama ni uzima wa milele, kutakuwa na furaha ya milele. Na kama ni mauti ama ni jehanamu, nataka nikuambie mpendwa, hautapenda. Maana hakika watu wanapuuza, watu wanadharau, watu wanachukua ya kwamba hakuna mbingu na hakuna jehanamu. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, jehanamu ipo na mbingu lipo. Watu ambao wamechagua katika jina la Yesu uzima wa milele wataupokea, na watapokea kama wamefanya yale ambayo Kristo anasema ya kwamba tuyafanye. Usidanganyike na watu, usidanganyike na watu. Mungu si wa kuhongwa. Unaweza hongwa ukaingia kazini, unaweza hongwa ukapata cheo mahali pako pa kazi, unaweza hongana ukapokea mambo ya dunia hii, lakini katika mambo ya ufalme Bwana majeshi ni yeye atakayeamua, atakayefanya uamuzi, na uamuzi wake ni wa kweli. Uamuzi wako haangalii, hana ukabila, hana kuangalia ya kwamba huyu anafaa, huyu hafai. Matendo yako yatasema. Utamuomba Mungu na nini ili ukapata kuingia katika ufalme wa Mungu? Wachana na dhambi, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya watoto wako, weka sawasawa mpendwa, mambo ya kazi yako, lainisha njia zako na Bwana, kaa vizuri na watu, wataweza, hakika Bwana ataweza kukusaidia ukaweza kuingia, kama njia zako na yeye zinaambatana, kama uhusiano wako na yeye uko sawa. Afadhali watu wakudharau, lakini uko na Yesu. Afadhali wanasema ya kwamba umeingia na wazimu, lakini unachua moyoni mwako ni watu umesimamia. Itakuwa ni heri. Yesu akusaidie. Wapendwa, mbingu ingekuwa ni ya kuhangana, haingekuwa na haja ya watu kugeuka na kutubu na kumrudia Bwana. Lakini hakuna kuhangana, hakuna mapendeleo, hakuna ukabila, hakuna mambo ambayo ya kusema huyu wacha tuaingie, wacha tumhurumie. Matendo yako yatasema. Kwa hivyo ndio na maana nasema ya kwamba siku ya leo uchague ni wapi unaelekea, ni mbinguni ama ni jehanamu. Uchague. Kama ni jehanamu, chagua. Lakini ujue ya kwamba utachuta, utalia,
utaweza kusema laiti ningelijua. Utaweza kusema hakika ningelisikia neno hilo, singepatikana hapa nilipo. Kama yule mtu tajiri akalia akasema, ndugu yangu Lazaro, unipe tu, mnipe, ninaomba baba Abrahamu anipe tu nafasi nikaenda bingwa, nikaenda duniani, nikaweza kuambia watu wangu wasipatikane hapa. Lakini kawa ni kwamba amechelewa. Kaka alikwambia, mpendwa, uko na nafasi, uko na nafasi ya kutubu, uko na nafasi ya kumrejea Bwana, uko na nafasi ya kurudi katika njia ya kweli, uko na nafasi ya kuweza kutambua ya kwamba mambo ambayo umefanya dunia hii yana mwisho, na ukaweza kuachana nayo, ukaweza kuamua ni nani utakayemtumikia. Kama ni Kristo Yesu, utapata uzima wa milele. Kama ni anasa na raha ya dunia hii, uchwe jahanami imekungojea na moto ambao hautazimika miaka yote milele imekungojea kwa tayari. Kwa hiyo amua leo, amua siku ya leo, ni wapi unataka ukue, ni wapi unataka uelekee. Na nakusihi kwa jina la Yesu, ingelikuwa ni heri ukaweza kumkiri Kristo Yesu. Yeye peke yake ndio msaada, yeye peke yake ndio kinga, na itakuwa heri. Unapotembea napita mahali nikaweza kuona wameandika ya kwamba mganga anajulikana sana kwa biashara, anaweka kinga na anatoa kinga. Nataka nikwambie, kama huyu mtu anaweka kinga ya boma ama ya biashara ama ya maisha, na pia anaondoa, na wewe unakimbia tu mahali pale, unasema ya kwamba nataka nikulinde, nataka nilinde kazi yangu, biashara yangu. Nataka nikwambia kwa jina la Yesu, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kama mtu anaweza kuweka kinga na akaondoa kinga, kumaanisha ya kwamba hata kama utaenda hakuna kinga mahali pale, lakini kwa Yesu Kristo ni kinga kamili. Wakati umeweza kujisalamisha kwa Yesu, kuna kinga ambayo haitaweza kuondolewa na wanadamu. Kuna kinga ambayo hainunuliki kwa fedha, hainunuliki kwa shilingi, hainunuliki kwa maelfu ya pesa. Hii kinga ni kuamua, ni kumfuata, na utakuwa sawa, utakuwa salama kabisa. Watu wamejilinda kwa njia mbalimbali, wengine wamechanjwa kwa mili zao, ya kwamba wakirogwa wasirogeke, ya kwamba watoto wao wakiangaliwa na macho mbaya isiwashike. Nataka nikuambie, yeyote unafanya kazi bure, ukikimbia kwa Yesu atakusaidia, na usalama huko kwa ajili ya yeye, na kinga kamili iko. Wacha hiyo kinga wanaweka wakiondoa, kwa Yesu Kristo yake ni shua, haiwezi kaondolewa. Na Bwana Yesu mwenyewe yuko pale kwa ajili ya wale wanaotaka kujisalamisha. Kuliko kila mwaka naenda kurenew, ya kwamba wenda pengine imeisha nguvu, hii ambayo nilichanjwa imeisha nguvu, wacha niende kujiongezea, wacha niende kujiongezea. Hii kamtu ambayo nilipewa, ninaona kana kwamba imeisha nguvu, ninaanza kukaa siku mbili tatu pasipo kuuza na kununua. Wacha nikuambie kwa jina la Yesu, kwa Yesu Kristo peke yake ataweza kukusaidia. Wacha kudanganyika na wanadamu, hawataweza kukusaidia. Fanya maamuzi leo, Bwana atakusaidia. Mpendwa, ninasema tena kwamba kuna moto katika hospitali. Anasema ya kwamba maisha yake hakuweza kuyatumikia kwa njia iliyo salama. Anasema, Bwana, ukinipa wakati, hakika nitaweza kukutumikia, hata kama
lakini nitaweza kukutumikia. Wewe una nguvu, una afya, una uzima, una wakati wa kumtumikia Bwana. Fanya maamuzi ukaweze kumtumikia. Usingoje ya kwamba umegonjeka, umeishiwa na nguvu, umelala chini, unataka msaada ndio ukaweza kutumana ya kwamba niletee mchungaji, niitie askofu. Hapana, una wakati leo wafanya maamuzi yako na Bwana. Maisha yako ikaanza kuwa sawa, kazi yako ikaanza kuwa sawa. Wacha kungoja, umeweza kuwezwa, umeshekwa, unaona ya kwamba geka hapa nililobaki nalo ndio Mungu, ndio kafanya uamuzi. Leo una wakati na una nafasi yako kurejea kwa Yesu Kristo, atakusaidia. Ndio nataka tu kaanza kufanya maamuzi. Chagua leo. Bwana amekupa uhuru wa kuchagua. Lakini ujue ya kwamba kwa njia yote utakayochagua, kwa maamuzi yote utakayoyafanya, angalia na madhara gani yana athari gani. Watu wanajiingiza kwa shetani wakijua ya kwamba wataburudika kwa muda mfupi, na wanajua ya kwamba kazi ya shetani haidumu kwa muda, lakini watu wanaamua, watu wanafanya maamuzi ya kuweza kumtumikia. Wanaingia kwa shetani wakiwa na akili yao timamu, wakiwa na nguvu zao, lakini mwisho, wapendwa, watu wanaoingia kwa Illuminati wanafurahia sana mwanzo mali inapoanza kuingia, utajiri unapozidi kuongezeka, lakini nafika wakati wanapoitishwa, gharama ambayo wamewekewa ndani. Wengine wanajaribu kuinua mikono, lakini inakuwa ni late. Kaka nikwambie mpendwa, siku ya leo fanya maamuzi yatakayo kusaidia ukaweza kuona uzima wa milele, ukaweza kuona uzima ambao hautakuwa na kikomo. Na nataka nikwambie, dunia hii tunaishi, lakini tuko na wakati mfupi, tuko na muda mfupi wa kuishi, tuko na nyakati ambazo zimepimiwa, lakini huko ambapo tunaenda kuna uzima wa milele. Hakutakuwa na mahangaiko, hakutakuwa na kuuza na kununua, hakutakuwa na biashara, hakutakuwa na mambo ya dunia hii. Huko ambako tumeandaliwa takuwa tunikumtukuza Kristo Yesu. Watu wengi wameamua afadhali wafurudike kwa muda mfupi, lakini mwisho wake wakakosa uzima wa milele. Tengeneza njia zako na Bwana, tengeneza uhusiano wako na Bwana, tengeneza mambo yako na Bwana Yesu. Weka mambo yako sawa, weka njia zako sawa na Kristo Yesu, weka nyumba yako sawa na Kristo Yesu, weka watoto wako na ini wafundishe, na itakuwa heri. Tafakari mambo haya ndani ya moyo wako. Yesu atapata kusaidia.